Majirani wamesema kuwa Selemani alimwacha marehemu na watoto wakiishi kwenye kibanda cha chumba na sebule, huku marehemu akijitafutia riziki kwa kuchota maji na kuuza hadi alipofariki kwa ugonjwa wa moyo, ndipo mumewe akarejea. Timu ya watoto ifanyike leo kabla hatujazika. Saizi kijiji kiamue, sio mimi, kijiji kiamue na serikali iamue. Nyumba na vitu vyote vibaki chini ya watoto, ili iwe fundisho kwa sisi wote wanaume ambao tunaacha familia zetu. Mimi mwenyewe nimekaa hapa toka mwaka 2014. Huyu mwanaume namuona leo. Juzi tunaona Mheshimiwa Tulia alivyoona maisha ya shida, amekuja kumjengea mama nyumba hii. Na mimi nikijua hii familia kweli ina shida kweli. Ana uwezo wa kuweza kuilea familia yake. Ukaacha watoto 6. Ukawazile watoto 6. Brother, ulikuwa unalala wapi usingizi wa kiasi hicho? Yaani unalala una amani, watoto 6 ujue wamekula nini? Huyu bwana hapa tafute sehemu ya kwenda kukaa. Mtoto wa mtaani hapa tunamfahamu, ndiye aliyeondoka naye. Amemtelekeza mke, ameenda kujenga nyumba Saraga, naishi na bi mdogo. Ametoka hapa ameenda Chunya. Kama walivyosema wengine, iwe hivyo aondoke hapa. Mwenyekiti wa mtaa wa Gombe Kusini, Obedi Mandalasi, alichukua hatua kumtaka Selemani aondoke msibani hapo kwa usalama wake kutokana na hasira za wananchi. Marehemu amepita kwenye kipindi ambacho mimi kama mwenyekiti ilikuwa sijui kama na mme. Kuna vitu vingine lazima tuviseme ili kuwaponya watu wanaoendelea kuishi. Na katika hii naomba mnisikilize vizuri. Anaitwa Anne Anosisi. Ameishi kwenye mji wake huu tangu nilipomfahamu mimi. Akaniambia mume wangu amenitelekeza. Ameniachia watoto 6, wakiwemo watoto wa kike na wa kiume. Kweli huyu alikuwa ni mkeo? Toa sauti. Ndio. Amekuwa mkeo tangu lini? Na 2. Hata muda aliooa kumbuki. Watoto hao wote 6. Hapo sina cha kujibu, ni samani. Kwa ajili ya usalama wa ndugu yetu, huu ni msiba, kuna watu wengi na kila mtu ana mawazo yake. Tutamuomba kwamba asionekane kabisa eneo hili, kwa sababu tuliouguza sisi wanajamii. Tuendelee kuongoleza wanajamii, tutamalizia. Kabla ya kuondoka msibani hapo, Selemani alijitetea kuwa hali ngumu ya maisha ilisababisha kutelekeza familia yake. Ndugu mwenyekiti, pamoja na wakazi wa Gombe Kusini, mimi naomba mnisamehe, nimewakosea sana. Na nahisi hata mimi sistahili kuishi. Nisameheni sana. Hapana, sio kwamba natishia kwa hiki kilichofanyika. Kwa naomba mnisamehe sana. Naombeni mnisamehe. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.